nilipenda job yangu ya kudeliver maleta, yani postman. Na hii job niliachiwa na grandbudangu. Ile kitu tu na wish ni ya kwamba grandbudangu angeni advise ya kwamba hizi maleta zinaweza leta blanda, especially juu ya mademu. My dear nduku, mwanzo pole sana kwa kuzubazuba kwangu. Maze leta moja tu ndimi ni waste. Fucking jokes, huh? Lazima ujue watu wewe. Ulifanya nini? Bora mnanitesa hivi. Hii mambo ni rahisi, eh? Uchukue karatasi, kalamu, uandike barua. Unaanza kuandika mimi Kituku, koma, kuanzia leo sikupendi na sitawahi kukupenda tena. Hivyo tu na unamaliza hii mambo. Very simple. Barua kama hiyo inakushinda kuandika. My dear Kituku, I have been meaning to write to you this massive love letter from my heart. Wewe. When I see you, my heart goes like kililimbi night. I dream of you holding me in your arms forever. But of course. But sasa, my dear, imagine, sasa huyu mbamba yangu anataka nikuwe sister. Baru utaandika ama utaandika? Aye. Aye. La la. Sitaki. Ujatosheka? Sitaki. Ujatosheka? Sitaki. Muziki. Haya. Mbani. Sitaki. Utaki nini? Muziki ama barua? Sitaki, sitaki duko. Umesema? Sitaki muziki. Umesema uta... Toa. Umesahau bigini nani wewe? Umesahau bigi, eh? Haya. Mimi ni kujaribu na jaribu kukusaidia. Hiyo peke yake. Angalia. Kituku, angalia. Unaona juzi? Juzi, bigi alikuwa na auditions. Yake anatafuta dansa. Naletea kijana yangu. Yeye ni dansa. Ngoma. Lakini nimekuja kwanza kudansa tiyoti dansa. Imagine alifanya nini? Bigi alimuita kwa choo. Kidogo. Kwa. Vitone hakuna. Na hiyo tu ni dance peke yake. Just wewe, sasa imagine wewe. Wewe ni barua umekataa kuandika. Unafikia atakufanyia nini? Miguu. Hii. Itaenda hii. Wewe ujui Bigi wewe. Tani pigie Bigi saa hizi tu. Kanyesh. Hele rafiki yangu. Napigia Bigi. Mbono wa mateso. Napigia Bigi. Hello. Bigi. Vitu ziko sawa. Mlele kwa simu tuongee. Utaandika barua. Mweka kwa simu asikie tuongee. Bigi. Nasema ni kama ataandika. Sawa. Umesikia kitu yenye amesema? Toa ho. Ameniambia ni kuongezee muziki. Kajeria.
Pero kalau kari akan jaria. Aha. Letenduko. Alafu. Kamu sisie. Atu mo sisie. Muangalie ye. Oh, muangalie. Alafu utamwambia. Utamwambia. Nimeleta utamwambia. Good. Ni mambo ilikuwa rahisi na tumeshinda hapo. Rahisi sana. Tampumzike kidogo. Mbona imekuwa rahisi? Ushinde hapo ukisumbua. Nduko. Si unaona nilikuambia. Ha, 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 ha